Nataka nikwambie CDF, moyo umeshaguswa zamani. Hawa vijana ambao wamejitolea kwa zaidi ya miaka miwili, ipitie vizuri orodha, kama ni 1000 na kitu hawazidi 1500, hao wote mimi nawaajiri. Lakini kwa huyu aliyekuwa kiongozi Kanali Mbuge, kuanzia leo huyu atakuwa brigadier. Huyu sitaki kuchelewa. Kwa hiyo nataka CDF ukafanya utaratibu wa kumuongezea vinavyotakiwa kukaa kwenye mabega, na endelee kusimamia hii kazi. Ninataka siku moja, kama ambapo umeanza kufanya CDF, tuwe na kikosi cha ujenzi. Yule aliyekuwa anasimamia ujenzi yuko hapa? Hebu njoo hapa brigadier. Kesho kamvisha cheo chake au leo. Nimetambua kazi zake ambazo anafanya. Kwa hiyo kana Dodoma oye!